William Ruto amepigia debe ushirikiano wa pamoja kati ya Kenya na taifa la Saudi Arabia na pia vile vile bara la Afrika kwa jumla katika maendeleo na masuala yanayohusiana na utumizi wa kawi isiyochafua mazingira. Rais Ruto amesema haya alipoungana na marais wengine kutoka bara la Afrika huko Saudi Arabia, ambapo aliongeza kusema kwamba eneo hili la Afrika linafaa kuangazia utumizi wa kawi safi, huku wakizidi kutafuta fedha zaidi za kugharamia kawi hiyo ya kudumu. We have the combined trade potential. Africa today contributes only 3% of the world's trade. Being small means there is great room for improvement. And therefore, between Saudi Arabia and Africa, we can unlock huge potential of trade, enormous opportunity for investment, and with the capital resources in Saudi Arabia and natural resources in our continent, we can not only power the engines of green manufacturing, green industrialization, and use the opportunity that exists not only to create jobs for the millions of young people in our continent, but to create green products, whether it is food and food products from our millions of acres in our region, but also green industrial minerals, green steel from our renewable energy and green minerals for which our continent is endowed. Now,